Ama leto aje tawa Peter Dirango. Kwa majina ni Peter Dirango kutoka Dalagwa. Mimi ni vice chairman wa kundi linaloitwa Chano Kubwa. Sisi na zetu ni kutengeneza calabats. Tukiomba serikali kutu support kupata hizi modern boulders. Sasa hivi tunatengeneza calabats 12. Na tukipata hizo calabats, hizo modern boulders tunatengeneza calabats. About 50s and above. Tumeajiri vijana 6, tuko na fundi wawili. So tukipata hizo modas tungeajiri vijana 10 na kitu, na kazi yetu ilikuwa tungepata profit nzuri kutokana. Kwa hii kazi yetu ni kazi profitable, na ningeomba hawa wawili wenzangu wako huko nje watafute hata wao njia washikane kama the group, na serikali itawasupport, na wakishikana hivyo wakiwa group wataweza kujikuza na wataachana na mambo za dawa za kulevya hizi, na watakuwa watu wazuri kwa society. Asante. Kwa majina anaitwa Martin Job. Natengeneza hizi kazi. Tulisaidiwa na county government na kokoto, balas na mulda. Sasa shida yenye iko hapa yenye tunajaribu kukabiliana nayo, molders ziko weekend huku kwa flats, vile tunavyotarajia tunaweza ajiri vijana wengi hapa, na bado tunakorogaga hizi hii concrete kono. Sasa tukiweza pata mixer inaweza kuwa sawa. Tungehitaji mixer ndio tusikuwe tunatumia nguvu mingi sana kukoroga, na pia tunaweza taka tu tukoroge. Sasa kama hapa tukiangalia hivi, tunahitaji support kama ya a half million ndio tuweze kuraise hii kikundi ikuwe kubwa na